Ndugu wanachama, wadau wa chama cha TPTU na waandishi wa habari mliopo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuruni sana kwa kuweza kuwa nasi hapa ninyi nyote ili tuweze kuzungumza mambo ya muhimu kwa taifa letu. Kwa wasionifahamu, naitwa Mwalimu Julius Mabula, katibu mkuu wa chama cha walimu na wafanyakazi wa shule zisizo za serikali Tanzania TPTU. Agenda kuu kwa siku ya leo tumeitana kuzungumza jambo lifuatalo: changamoto na vikwazo kwenye uwekezaji wa sekta binafsi nchini, mazingira ya ajira kwa wafanyakazi wa sekta binafsi nchini ndiyo matokeo ya mzigo wa ajira kwa serikali. Kutokana na hoja au agenda kuu hiyo, itazaa kitu ambacho nitakizungumza hapa. Kwanza nizungumze wazi kwamba kwa nini tunazungumza hiyo hoja, kwamba changamoto na vikwazo kwenye uwekezaji wa sekta binafsi hapa nchini, mazingira ya ajira kwa wafanyakazi wa sekta binafsi nchini ndiyo matokeo ya mzigo wa ajira kwa serikali yetu. Mbele ya safari kwenye hotuba nitafafanua kwa kina, lakini ni muhimu mkajua kwamba siku za hivi karibuni kumetokea na vuguvugu kubwa la walimu wenzetu wasiokuwa na ajira. Nitaligusia pia kwa kina kwa siku ya leo. Kwa hiyo agenda yetu hiyo inazaa agenda nyingine kuu ambayo tumekusudia pia tuiguse kwa mapana sana kwa siku ya leo. Agenda kuu iliyo tukusanya hapa ni hiyo ambayo nimezungumzia kwa leo, pamoja na hii ambayo inayohusu vuguvugu linaloendeshwa kwa sasa na Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania, NETO. NETO ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ambacho ni Non-Employed Teachers Organization, na Umoja wa Vijana Wasio na Ajira Tanzania, UYAM. Hii ni Unemployed Youth Allied Movement. Hizi ni movement ambazo wanaziendesha wasomi wa nchi hii, na mimi hata nyinyi mmeona kwenye mitandao. Lakini hawa NETO wamefanikiwa kwamba kukutana na mawaziri, kukutana na waziri Simbachawene, wakazungumza na kuwasilisha mambo yao. Lakini baada ya kuwasilisha, wameibuka tena wenzao wakiwatuhumu kwamba hawa ni wasaliti, wamelamba asali. Kwa hiyo kuna NETO nyingine inaitwa NETO Memo, kwa maana ya NETO Members Movement, kwamba hawaamini hawa ambao waliokutana na serikali. Hawa UYAM bado sijaona wakizungumza na serikali, lakini mtandaoni wapo. Sasa UYAM ni vijana wasiokuwa na ajira wa taaluma mbalimbali. Yamkini hata nyewe wanaonesha bali mmo kwenye hii UYAM. Lakini hawa NETO ni walimu tu ambao hawajaajiriwa, kuanzia cheti, diploma mpaka degree. Sasa naomba katika kuzungumza kwa umma na Watanzania kwa ujumla swala hili, nitalazimika kufafanua mambo yafuatayo. Moja, swala hili lina uhusiano gani na chama cha TPTU? Yaani kwa nini mpaka swala niligusia kwa siku ya leo, kwamba lina uhusiano gani mambo ya NETO na mambo ya UYAM? Naomba nizungumze kwa ufasaha sana, kwamba nimeanza na moja hiyo. Moja ni kwamba ni muhimu, hawa ni walimu wenzetu, ni vijana wenzetu, wasomi wenzetu. Lakini binafsi mimi ninaogopa sana movement za wasomi. Movement za wasomi wenye njaa ndio movement mbaya. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa chama cha TPTU ambao tunahusika na walimu, NETO na kwa namna nyingine ambao wenyewe mliofuatilia, baadhi yao ni walimu ambao kwenye shule za private. Lakini hata kama wasingekuwa kwenye shule za private, ni walimu wenzetu. Kwa hiyo sisi kama chama cha wafanyakazi, hawa ni wanachama wetu watarajiwa. Leo au kesho wakipata ajira, tutawafuata tuwaombe kuwa wanachama. Hatuwezi kuwaacha msiba ukawa kwao. Tutakuwa watu ambao ni mamwende wazimu na hatuna utu kabisa, kwamba wanahangaikia hizi fursa za ajira, tukawatekeleza kwamba watajijua wenyewe. Mwisho wa siku wakipata ajira, watajua sisi tuliteseka kuomba hizi ajira. Nyie kama vyama mnakuja kufanya nini? Kwa hiyo mimi naomba tumtoe wito kwa vyama vyote vya wafanyakazi nchini kuungana na hawa wadau kuishauri serikali panapowezekana, kama tunavyofanya sisi kwa siku ya leo, panapowezekana, ili waweze kupata mahitaji ambayo wanayahitaji. Kwa hiyo movement za wasomi ni mbaya. Kwa hiyo ni movement ambazo lazima tuziendee kwa busara kubwa, umakini mkubwa, tuishauri serikali na wao tuwashauri, ili mwisho wa siku waweze kupata haki yao. Kwa hiyo uhusiano wa kulizungumzia hilo, kama sisi kama TPTU, ni walimu wenzetu na baadhi yao wako kwenye shule za private, na nimeona kwenye malalamiko yao ambao walikuwa wanazungumza mateso ambao wameyapitia. Lakini mbili, lina athari gani kwa nchi? Hili swala lina athari gani kwa nchi na serikali
na serikali ichukue hatua gani? Nimesema mwanzo kwamba hizi movement za hizi taasisi mbili, UYAMU na NETO, zina athari kwenye nchi yetu, kwa sababu ni movement za wasomi. Sasa wasomi wenye njaa, hatujui sasa wanajipanga kuendesha movement kwa kutumia njia zipi, lakini ni movement ya watu waliosoma, movement ya watu wenye njaa. Kwa hiyo ni muhimu kama sehemu ya kushauri serikali, ni muhimu serikali wakachukua hatua za makusudi kuweza kulimaliza hili. Na sisi kwa siku leo tutawashauri kama chama cha walimu wa shule za private namna ya kufanya ili kuweza kulimaliza hili. Lakini kiufupi ni kwamba lina athari. Tatu, nani mwajiri mkuu katika mataifa mbalimbali ambayo yameendelea duniani kote? Na upi ni wajibu wa serikali kwa mwajiri mkuu? Naomba nizungumze hili kwa kama sehemu ya tatu ya hotuba yangu kwa siku ya leo, kwamba kwenye nchi yetu nani ambaye ni mwajiri mkuu. Na sio nchi yetu tu, hii ni mataifa yote yaliyoendelea na ambayo hajaendelea. Serikali peke yake hawezi kutatua changamoto ya ajira, ni uongo. Mwajiri mkuu taifa lote lile ni sekta binafsi. Huyo ndio mwajiri mkuu. Taifa lote lile, iwe Marekani, hakuna nchi yote duniani kote ambayo imeweza kufaulu kutoa ajira kwa wasomi wake wote, ni uongo. Kwa hiyo tutadanganyana bure. Sasa mwajiri mkuu taifa lote lile ni sekta binafsi. Huyo ndio tunayemuona kwamba huyu sasa ndo mwajiri mkuu na ana uwezo wa kutoa ajira. Serikali ana wajibu gani? Ninapozungumza sekta binafsi, na nitakopa maneno ya wasomi. Nitakopa maneno ya msomi Dr. Wakalinda Bagonza, huyu baba askofu, nitakopa maneno yake. Nitakopa maneno ya Profesa Anna Tibaijuka, amezungumza kuhusu hili. Serikali wana wajibu mkubwa kwa sekta binafsi kwenye mambo mawili. La kwanza, kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji. Mimi nitazungumzia wawekezaji wazawa tu. Mazingira wezeshi kwa wawekezaji wazawa. Kwa nini wazungumzia wazawa? Baba Askofu Bagonza amesema kwenye hotuba yake ni kwamba nchi yetu inapendelea sana wawekezaji wageni ambao hawana impact yoyote kwenye swala la kutatua ajira. Wageni wanakuja kuwekeza, wanapewa maeneo bure. Sio mimi, ni maneno ya Bagonza. Amesema hicho kwenye hotuba yake kwamba wageni wakiingia hapa anapewa eneo bure, anawekeza, anasamehewa kodi miaka nenda rudi 10, 20. Sasa hatuwezi kuendekeza wawekezaji wa namna hiyo ambao wanakuja kupewa maeneo yetu bure, halafu wanawekeza na kodi hawalipi. Wawekezaji wa namna hiyo ni mzuri kwa taifa, kwa sababu hawawezi kuzalisha ajira. Lakini cha pili, kwa sekta binafsi, serikali anao wajibu wa hili eneo baada ya kufacilitate haya mazingira, ana wajibu wa kusimamia ustawi wa wafanyakazi hao wanaoajiriwa kule. Unajua shida ndio kubwa kwenye nchi yetu sasa hivi. Kwenye private sector wawekezaji wana shida, baadaye tutazungumza kwa kina. Wawekezaji wana shida na waajiriwa wana shida. Na huo ndio ukweli kabisa. Ajira za sekta binafsi sio tu kwa walimu, mpaka kwa waandishi wa habari, hazijakidhi matakwa ya kuitwa ajira. Ni ajira ambazo hazijakidhi matamanio ya wasomi wa nchi hii. Na ndio maana ndoto ya msomi wa nchi hii ni kuajiriwa na serikali. Na nimesema kule mwanzo, hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo, na hakuna nchi ambayo inaweza kumudu kutoa ajira kwa wasomi wake wote. Kwa sababu hizi ajira zina changamoto nyingi. Tutaona kule mbele ya hotuba yangu, zina changamoto nyingi. Na wawekezaji wanalia na changamoto nyingi. Na changamoto za wawekezaji nyingi ni hizo tozo, kodi, ada, michango, kaza wa kaza ambazo zinaathiri na kuua uwekezaji wao. Profesa Anna Tibaijuka anasema kwamba ndiyo VETA ni muhimu sana. Kwamba VETA ni muhimu sana. Kama sasa hivi ambao ni sera ya serikali, naona mawaziri, waziri mkuu na serikali kwa ujumla wanahubiri VETA, wasomi ambao wamehitimu degree waende kujiendeleza VETA kama sehemu ya kutatua tatizo la ajira. Kwa hiyo ukiona serikali yenyewe wanafanya haya mambo, ujue kweli fursa za ajira ni chache. Sasa Tibaijuka anasema kwamba VETA peke yake haitoshi. Kwa hiyo kinachotuhitaji hapa ni sisi kuwapa kipaumbele wazawa kwenye nchi yetu, lakini pia kuweka mazingira wezeshi kwa mwajiri na waajiriwa. Namba 4, naomba nizungumze namba 4 kwamba hali na mazingira ya mwajiri mkuu kwenye nchi yetu. Nimesema mwajiri mkuu ni sekta binafsi. Hali na mazingira ya huyu mwajiri, ni wazi kwamba hali na mazingira ya huyu mwajiri ni mbaya sana. Sitaki kumunya maneno kwenye hilo. Huyu ambaye ni sekta binafsi ambayo tunamtegemea huyu mwajiri mkuu, hali yake ni mbaya sana. Wawekezaji wengi wanalia, mitaji inakufa, wanalalamika tozo nyingi, ada nyingi, michango mingi, kodi nyingi. Kwa hiyo inafika sasa hatua
wanasema hatutaweza kuboresha maslahi ya wafanyakazi kwa sababu tunatozwa kodi nyingi na serikali. Na hama hiyo hoja naenda hali na mazingira ya mwajiriwa wa sekta binafsi katika nchi yetu. Huyo ana hali mbaya sana. Mfanyakazi yoyote wa private sector kwenye Tanzania ana hali mbaya sana. Niongeze sana nyingine ya pili. Ninaposema sekta binafsi inamaanisha taasisi zote ambazo sio za kiserikali, mkiwemo na nyinyi waandishi wa habari na nyinyi mmeajiriwa na private sector. Kwa hiyo hali ya waajiriwa wetu wakiwemo walimu wa shule za private na sehemu mbalimbali viwandani, kwenye makampuni, kwenye NGO, hali ya hizi ajira ni mbaya kwa sababu ni ajira ambazo hazizingatii matakwa ya kisheria. Watu wanafanya kazi bila mikataba, sheria za kazi hazifuatwi, mishahara inalipa kwa shida. Yaani mishahara ni hatabu kweli kweli. Wengine wanajurumiwa malipo. Kule mbele ya hotuba yangu haya mambo nitazungumza kwa kina sana. Eneo ambalo nitaenda kuhitimisha hotuba yangu ni hii kwamba nini kifanyike kama sehemu ya kutatua tatizo hili kama nchi sasa, kwamba nini kifanyike. Sisi kama chama kwa kuangalia hali ilivyo ya wasomi wetu na namna tulivyoanza kuunda hizi taasisi za kudai haki zao, ni muhimu kama nchi, na sisi kama wasomi wa nchi hii na kama vyama makili vya wafanyakazi ni muhimu tukasimama kuzungumza na tukaishauri serikali. Moja, serikali ipe kipaumbele namba 1 sekta binafsi nchini na kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji wazawa. Tunaona hii ni hoja ya msingi sana. Hakuna namna ambayo serikali inaweza kufanya tukatatua kwa haraka changamoto ya ukosefu wa ajira nchini. Hakuna namna. Kwa hiyo namna pekee ni serikali kuipa kipaumbele sekta binafsi. Namba 2, serikali iondoe vikwazo vyote vinavyopelekea kuhatarisha uhai wa uwekezaji kwa wawekezaji hasa wazawa. Mimi nalia na wazawa kwa sababu hawa ndio wawekezaji wanaoweza kuwekeza na kulipa kodi. Wawekezaji wa wageni tumeambiwa na Baba Askofu Bagonza kwamba hao waga hatulipi kodi, wanapata msamaha ya kodi. Huku tunarundu la vijana wasomi ambao wanakosa ajira, wanahangaika. Sasa tunawashauri serikali kuondoa vikwazo vyote vinavyoweza kuhatarisha uhai na uwekezaji hasa kwa wawekezaji wazawa. Masala ni sekta ya afya na elimu, kuna mzigo mkubwa sana wa tozo, michango, ada na kodi zinazotozwa huko. Hali hii inaasili sana wawekezaji na uwekezaji wao na uwekezaji wao, ikiwemo kuasili na maslahi ya wafanyakazi. Tunapendekeza kufutwa kwa tozo, michango, ada na kodi zote, au kuangalia namna nyingine bora zaidi ya utozaji wa kodi hizo. Mathalani kwenye sekta ya elimu ni muhimu kuainisha ni ada kiasi gani ikitozwa na shule hiyo istahili kutozwa kodi, na ada kiasi gani ikitozwa na shule hiyo istahili kutozwa kodi. Nimetoa mifano kwenye sekta ya afya, lakini ninazungumzia in general. Naomba niwapitishe tu kwa haraka kwenye sekta ya elimu, shule za binafsi. Mpaka naingia hapa nilikuwa naambiwa sasa kodi, tozo, ada na michango inayotoka kwenye shule za binafsi mpaka sasa zinafikia 23. Yaani kutoka kwenye chanzo kimoja cha kodi, serikali wanatoza kodi 23. Chanzo kimoja. Halafu utegemee huyu aajiri mtu atoe ajira inayostahili. Aisee, ni hali ngumu sana. Jambo jingine, serikali wahamasishe uwekezaji nchini. Yaani kama tulivyofanya kampeni ya Royal Tour ya Mama Samia kule Marekani, kama tulivyofanya kampeni ya Senza na kampeni zingine zote, kwa sasa kwa hali ilivyo kuna haja ya kufanya uhamasishaji mkubwa. Watu wenye hela zao wapo, lakini wanakosa wawekeze wapi? Wakiwekeza wanafuatwa. Na kama maneno ya Baba Askofu Bagonza anasema, yani nchi hiyo kitabu wajue migambo wa jiji, wajue TRA, wajue sio OSHA, wajue nani, wekeza tu. Weka tukajue kote, kakijue tu. Siku ya kwanza ya pili wapo. Serikali itumie ipasavyo sekta binafsi kupunguza pengo la ukosefu wa ajira. Ni muhimu. Huo ndio ushauri wetu kwamba serikali waitumie ipasavyo sekta binafsi. Namba 5, mimi naenda kumaliza. Kuelimishwa kwa wasomi wa taifa letu kuhusu swala la ajira nchini. Nimesema hapa na ni muhimu kwamba wasomi wetu na sisi tukijua kwamba serikali sio mwajiri mkuu. Mwajiri mkuu ni sekta binafsi. Sekta binafsi atakuwa mwajiri mkuu pale anapoweka mazingira rafiki na wezeshi. Na sekta binafsi ili atoe ajira ambazo zinakidhi vigezo, ni muhimu asimamiwe kwenye hizo ajira. Hoja nyingine,
serikali kusimamia moja kwa moja ajira za sekta binafsi. Na hapa ndo kuna shida sasa. Narudia, tunawashauri serikali ni lazima wasimamie moja kwa moja ajira za sekta binafsi. Hili sio takwa langu mimi, ni katiba ya nchi. Serikali itatue changamoto ya mikataba ya kazi. Hili ndo gonjwa sugu hili kwenye ajira za sekta. Hili ni kwenye sekta binafsi yote. Hakuna watu wanaogopa kutoa mikataba kama private sector. Yaani waajiri. Mimi nimekuja hapa kama Msumeno na kula mbele na nyuma. Yaani kama kuna watu sasa ambao kwa kweli niseme kwa nguvu zote wanaogopa mikataba ya ajira ni waajiri wa private sector. Kwenye shule zetu kule, kwanza kuna mikataba mifupi miezi 6 mwaka. Ukisoma waajabu hujakizi vigezo, NETO amesema. Yaani ni waajabu. Na sisi tumwambia waziri wa elimu, mikataba ya ajabu. Kuna wengine hawatoi kabisa mikataba. Ukiomba mkataba ni kosa la kufukuzwa kazi. Serikali isimamie swala la mishahara na ulipaji wa mishahara hiyo. Jamani, labda ni kwangu tu, kuna shida ya ulipaji wa mishahara. Yaani private sector unaweza kukubaliana mshahara 800. Unashangaa mwezi unaisha pale shilingi 50 mara 20. Unaanza kulipana kwa mafungu kama vile advance. Ulikuwa miezi 3, mwisho wa mwaka. Hakuna msomi yeyote wa nchi hii atakuwa comfortable kubaki kwenye hili dude hili. Lazima ataikaba kwa serikali tu. Mishahara haizingatii kima cha chini cha serikali. Nina walimu wananiambia kuna degree holder analipa shilingi 50,000. Nilimwambia acha kazi, ananiambia nikiaje ulipe wewe hiyo 50,000. Yaani tunafikia hatua mpaka watu wetu wanalipa shilingi 50,000. Serikali ipo tu. Tumesema wazi bila, hata kama mimi rafiki yangu ni mgeni, nimesema hapa kwamba serikali waondoe waajiriwa wote raia wa kigeni. Waondoke kabisa. Waondoke kabisa, waachie hizo nafasi waajiriwe wazawa. Kwa sababu kama kuna uhitaji huo, basi taratibu za watu kufanya kazi nchi nyingine zifuatwe kama uhitaji upo. Hoja nyingine ni mbaya, kwangu ni nzuri sana. Na watanichukia wengi, na naomba wanichukie. Na nyinyi mnajua hapa tumesema hivi, wazee wastaafu wote waondolewe kabisa kupisha vijana ambao wana ajira. Na wazee wastaafu wapo. Na haya ninasema sasa, nashauri serikali wafanye kitu gani? Yaani wewe umeajiriwa serikalini ukastaafu, ukalipa mafao na una pensheni, sasa kama iliisha ni deni zero. Sasa leo vijana wetu waliosoma kwa shida hawana ajira. Wewe umebana ajira? Hapana, wazee wastaafu wote private sector kote walioajiriwa. Nimesema mimi Mabula, Shifa Usukumani, waondolewe kwenye kazi zote. Na hoja msingi, watu wasio na sifa za kufanya kazi walizoajiriwa waondolewe. Narudia, watu wasio kuwa na sifa za kufanya kazi walioajiriwa waondolewe. Sekta binafsi yote waondolewe. Na maanisha nini hapa? NETO amesema kwamba kule private schools kuna walimu ambao hawana vyeti vya ualimu. Ndio. Yaani hiyo sio ni ndio. Mtu kasoma certificate ya uhasibu, shule amesoma si utalii, ana form 4 yake, ndio maana kuna vyuo vya kusoma. Yaani tu mtu kasaba amekuwa DJ mzuri, MC mzuri kwenye maharusi, anaingia salamu ya kwanza kutangaza. Na tunaruhusu watu ambao wamesoma mambo ya habari. Hawa watu sisi tumeshauri serikali kama ina nia njema na kusema nchi hii waondolewe. Serikali ibainishe wizara moja wapo kati ya TAMISEMI au utumishi wa umma ihusike moja kwa moja kusimamia watumishi wote wa nchi hii. Ili nimekuhusia mwanzoni kwamba kwenye nchi hii ukisema tu watumishi wa umma utawapata wizara ya utumishi wa umma, management na utawala bora, ofisi ya rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora. Database yote ya watumishi wa umma ipo. Kitu ambacho hakipo ni database ya watumishi wa sekta binafsi. Kwa nini haipo? Hiyo ni serious kabisa. Tumeshauri lazima sasa ipatikane, kama ni utumishi, kama ni TAMISEMI, watumishi wote wa private sector waende huko. Kwa hiyo tupate, na haya tumeshawaambia na tunawaambia leo,
Jambo la msingi, serikali ianzishe utaratibu wa kuwa na kandidata ya wasomi wa taaluma zote wasiokuwa na ajira ambao wamehitimu tu. Ni vizuri serikali waanzishe utaratibu. Tujue waliohitimu taaluma ya habari wako 100,000. Waliohitimu nursing na kwa ujumla wako 70,000. Waliohitimu walimu wako 200,000. Haya, waliohitimu fani zote tuwe na hii kandidata ya kujua. Sasa inapofika sasa hatua sasa ya kuanza kuajiri, wao wanawagawana kwamba waandishi wa habari wako 70,000. Serikali itaajiri waandishi wa habari 10,000. Na nyie private sector muajiri 20,000. Hawa 40 wanaobaki tuwaombe vumilie. Ni rahisi kueleweka, sio hii zigizaga hii. Hii ni zigizaga ambayo haieleweki. Aliyehitimu ni nani? Yuko wapi? Hajulikani, anafanya nini? Hajulikani. Ndio maana sasa waajiri wanachukulia poa wasomi wetu. Sasa mimi hii karatasi nimefungua mwisho. Ya mwisho kabisa. Serikali ielekeze taasisi zote zinazohusika na kusajili taasisi. Na taasisi hizo zikisajiliwa zinaenda kutoa kuajiri watu. Iwekwe sharti la lazima. Ili taasisi isajiliwe, lazima iwe tayari kuruhusu uhuru wa kujumuika kwa wafanyakazi na kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Nazungumza kwa uzoefu kwamba yani vyombo pekee ambavyo vinaweza vikazungumza ukweli wa waajiriwa pamoja na madhaifu yake mengine yote ni vyama vya wafanyakazi. Ni vyama vya wafanyakazi. Sasa mimi hii karatasi nimefungua mwisho. Ya mwisho kabisa. Serikali ielekeze taasisi zote zinazohusika na kusajili taasisi. Na taasisi hizo zikisajiliwa zinaenda kutoa kuajiri watu. Iwekwe sharti la lazima. Ili taasisi isajiliwe, lazima iwe tayari kuruhusu uhuru wa kujumuika kwa wafanyakazi na kujiunga na vyama vya wafanyakazi. Nazungumza kwa uzoefu kwamba yani vyombo pekee ambavyo vinaweza vikazungumza ukweli wa waajiriwa pamoja na madhaifu yake mengine yote ni vyama vya wafanyakazi. Ni vyama vya wafanyakazi. Taasisi zingine zote wanaweza kupigwa bahasha wakanyamaza kimya. Wewe ukaendelea kuteswa. Lakini sio chama cha wafanyakazi. Chama cha wafanyakazi serious hakiwezi kunyamazia mateso ya wanachama wake. Serikali ishirikiane bega kwa bega na vyama vya wafanyakazi. Nimesema ni vyama vya wafanyakazi pekee ambavyo vinaweza vikanyosha ukweli. Taasisi zingine zinaweza kupindisha ukweli. Ni muhimu serikali, vyama kwenye nchi viko vingi sana. Kila sekta kuna vyama, hivyo ndio wafanyavyo kazi kuvisaidia kuweka usawa wa mazingira ya ajira. Na mwisho kwa siku ya leo ni kukomesha ufukuzaji wa kiholela kwa wafanyakazi kwenye ajira za sekta binafsi. Hili ni gonjwa jingine. Na mimi naomba nizungumze kwa mwisho. Private sector, ugonjwa mwingine ambao wasomi wetu wengi unawafanya wasiogope hizo ajira ni ufukuzwaji wa kiholela. Unaajiriwa leo saa 2. Saa 10 unafukuza mtu yote yule. Haya, mtoto wa bosi. Mimi natoa mfano kwa shule yetu ya private tu. Unakuta bosi anamiliki shule. Mkuu wa shule mwanae. Haya, mtaaluma mtoto wa shangazi. Mwalimu wa nizamu mtoto wa bibi mkubwa. Meneja mke wake. Yaani management yote imejaa undugu tu. Hawana taasisi. Ukimkosea mmoja wapo tu, ambia naona huyu, tufukuze huyu. Wakiwa nyumbani wamekaa wanakula, kisha tutafukuza. Asubuhi naondolewa. Ufukuzaji wa ajira za kiholela wa namna hii ndio umekuwa kikwazo kwa wasomi wa nchi yetu. Ndio maana hawapendi hizi ajira. Na sio wao tu, hata jamii yenyewe haipendi. Yaani iko hivi, na rafiki yangu mmoja alipohitimu degree ya biashara akaajiriwa na benki ya Access. Wazazi wake wakasema mtoto wetu bado hajapata ajira. Yaani yuko benki bado wazazi wasema hujapata ajira. Jamii na wazazi wa Tanzania wanaamini kwamba ajira ni serikalini. Ukiwa na watu wenye mindset za namna hii, ujue una bomu kubwa. Kwa hiyo jamii yenyewe inaamini kwamba ajira ziko serikalini. Sasa kufuta ile mindset ni kuhakikisha usalama wa ajira za sekta binafsi na wafanyakazi wetu. Hatukatai kufukuzwa. Afukuzwe kama wanavyofukuzwa watumishi wa umma. Michakato yote ya haki ifuatwe. Tubaina na makosa kakosea, basi aondolewe kazini na kulipwa stahiki zake zote za utumishi.